Habari hizi ni vichwa vya habari zako kutoka mtandao wa Majirani Wema kwa tarehe 11 hadi 17 Julai 2026, zikiletewa na mradi wa Neema Duniani. Wiki hii, utekelezaji wa sheria za uhamiaji umeendelea kuwa mada kuu kitaifa baada ya tukio jingine la risasi lililohusiana na ICE lenye madhara ya kifo huko Maine, na maendeleo mapya kufuatia tukio jingine la risasi lililosababisha kifo wiki iliyopita huko Texas. Serikali ya Trump ilitangaza sheria mpya inayohusu baadhi ya waombaji wa kadi za kijani na kuimarisha ahadi yake ya kuendelea kutekeleza sera za sasa za uhamiaji. Mapigano yameendelea kati ya Marekani na Iran. Familia za Iowa zimejifunza kuwa ada za bima ya afya zinaweza kuongezeka mwaka ujao, na tutafafanua ni nini vituo vya data na kwa nini vinaendelea kuwa mada kubwa katika jimbo letu. Tuanze na masuala ya uhamiaji. Utekelezaji wa sheria za uhamiaji umeendelea kuwa hoja ya hadithi kuu nchini wiki hii. Tukio la risasi lililosababisha kifo cha ICE huko Biddeford, Maine, limeibua masuala mapya kuhusu utekelezaji wa sheria wakati wa kukamata magari. Wakati huo wachunguzi walitoa taarifa zaidi kuhusu tukio la risasi lililotokea wiki iliyopita na ICE huko Houston, Texas. Na wanachama wa Congress wanaendelea kutafuta majibu kuhusu hali na mazingira ya tukio hilo. Upigaji risasi ama masasi iliyopigwa yalizua mjadala kuhusu jinsi utekelezaji wa sheria za uhamiaji unavyofanyika wakati wa kusimamisha magari. Baada ya matukio ya Houston na Maine, maafisa wa uhamiaji walizuia kwa muda kusimamisha magari kama kawaida wakati wa kupitia taratibu za usalama za maafisa. Rais Trump baadaye alitoa maagizo kwa ICE kuendelea kutumia kusimamisha magari kama sehemu ya utekelezaji wa sheria za uhamiaji. Wafuasi wanasema utaratibu huu husaidia kutekeleza sheria za uhamiaji. Wakosoaji wana wasiwasi kwamba utaratibu huo unaweza kuongeza hofu katika jamii za wahamiaji na kufanya watu kutoarifu uhalifu au kushirikiana na polisi. Rais Trump pia alithibitisha tena wiki hii kwamba utekelezaji wa sheria za uhamiaji na uhamishaji wa wahamiaji ni kipaumbele kikuu cha serikali yake. Serikali ya Trump pia ilitangaza sheria mpya ya uhamiaji inayowaathiri baadhi ya watu wanaotafuta kadi za kudumu za makazi kama ni green card. Sheria hiyo inawapa maafisa wa uhamiaji mamlaka pana ya kuzingatia kama mtu anatarajiwa kutegemea msaada wa serikali katika siku zijazo. Maafisa wa serikali wanasema mabadiliko hayo yanarejesha kanuni kwamba wahamiaji wanapaswa kuwa na uwezo wa kiuchumi kujitegemea. Wahimiza haki za wahamiaji wana wasiwasi kwamba baadhi
ya familia zinaweza kuepuka msaada wa chakula, Medicaid au programu za makazi hata wanastahili wao au watoto wao raia wa Marekani. Sheria hizo inatarajiwa kukumbwa na changamoto za kisheria, na wataalamu wa uhamiaji wanahimiza familia zilizo na maswali kutafuta ushauri wa kisheria badala ya kutegemea uvumi. Idara ya wiki ilituma amri ya kutoa rekodi kwa waandishi wa New York Times wiki hii kama sehemu ya uchunguzi wa mlipuko wa taarifa zilizofichuliwa zilizoainishwa kuwa za siri. Mashirika yanayoshughulikia uhuru wa vyombo vya habari yalikosoa hatua hiyo, yakisema kuwa vyombo vya habari huru vinachukua jukumu muhimu katika kuwafahamisha wananchi na kuhakikisha viongozi wanawajibika. Wafanyakazi wa afya wa serikali ya shirikisho pia waliendelea kuchunguza mlipuko wa Cyclospora unaoathiri watu maelfu kote nchini. Wachunguzi sasa wanazingatia maradhi ya tetanus iliyotolewa katika baadhi ya mikahawa ya Taco Bell kama chanzo kinachowezekana cha ugonjwa huo. Uchunguzi unaendelea na bado hakuna chanzo rasmi kilichothibitishwa. Mapigano kati ya Marekani na Iran yanaendelea wiki hii, ambapo pande zote mbili zilibadilishana mashambulizi zaidi. Mashambulizi baadhi yalilenga miundombinu ya usafiri na nishati. Mgogoro huo pia umeathiri usafirishaji kupitia kisiwa cha Hormuz, mojawapo ya njia kuu zaidi za usafirishaji mafuta duniani, jambo ambalo limeibua wasiwasi kuhusu usambazaji wa nishati duniani na mfumo wa bei za mafuta. Mapigano pia yaliendelea nchini Ukraine, ambapo Russia ilifanya mashambulizi zaidi, wakati Ukraine ikijilinda kwa msaada wa washirika wake wa magharibi. Wengi wa wakazi wa Iowa wananunua bima za afya kupitia soko la Affordable Care Act. Wanaweza kuona ongezeko la ada za bima mwaka ujao. Makampuni ya bima yamependekeza ongezeko kubwa la viwango kwa baadhi ya mipango mwaka wa 2027. Wakaguzi wa serikali watachambua mapendekezo haya kabla ya kuidhinisha viwango vya mwisho. Huenda umesikia watu wakizungumzia ujenzi wa vituo vya data kote Iowa. Hivi ni majengo makubwa yaliyojaa kompyuta ambazo huhifadhi taarifa na kuendesha tovuti, huduma za wingu pamoja na akili bandia. Makampuni kama Google, Microsoft na Meta yamejenga au kutangaza vituo vya data huko Iowa kutokana na ardhi inayopatikana, mfumo thabiti wa umeme na eneo la kati la jimbo hilo.
Wanaunga mkono miradi hii wanasema inaleta uwekezaji mkubwa pamoja na ajira za ujenzi. Wengine wanahoji matumizi makubwa ya umeme na maji pamoja na swali kama miradi hii inaleta ajira za kudumu kwa wengi. Kadiri mapendekezo ya vituo vya data yanavyojiri kuongezeka Iowa, mjadala unatarajiwa kuendelea. Asante kwa kuungana nasi katika headline za mtandao wa majirani wema wiki hii. Tunakualika usambaze taarifa hii kwa familia yako, marafiki na majirani ili watu zaidi wapate habari kwa njia wazi na rahisi kueleweka. Tutakuona tena wiki ijayo katika toleo jingine la headline za mtandao wa majirani wema kutoka mradi wa neema ya dunia. Vichwa vya habari vya mtandao wa majirani wema Julai 10 hadi 17 mwaka 2026. Hadithi za wiki hii ni pamoja na maendeleo mapya yanayohusiana na mlipuko wa risasi za ICE huko Maine na Texas, kanuni mpya ya shirikisho inayowaathiri baadhi ya wahamiaji wa kadi za kijani, mjadala unaoendelea kuhusu sera za utekelezaji wa uhamiaji, uchunguzi wa idara ya haki unaohusisha waandishi wa New York Times, mlipuko wa Cyclospora unaoendelea nchini kote, mgogoro unaoendelea baini ya Marekani na Iran na Ukraine, mapendekezo ya kuongezwa kwa ada za bima ya afya Iowa, ufafanuzi wa sababu za kujengwa kwa vituo zaidi vya data katika jimbo la Iowa. Vichwa vya habari vya mtandao wa majirani wema ni kipindi cha habari cha kila wiki kwa lugha nyingi kilichoundwa kusaidia familia za wakimbizi na wahamiaji kuelewa vyema habari muhimu za eneo, jimbo, taifa na dunia. Lengo letu ni kutoa taarifa sahihi za usawa na rahisi kueleweka zinazosaidia jamii kubaki na taarifa na kushirikiana. Mtandao wa majirani wema ni mpango wa mradi wa neema ya dunia. Mradi wa neema ya dunia inawezesha viongozi wa kitamaduni kutoa rasilimali, kukuza na kuunganisha jamii za wakimbizi na wahamiaji kuelekea kujitegemea kwa muda mrefu katika bonde la Cedar Valley kupitia mahusiano ya kuaminika, mawasiliano ya lugha nyingi na ushirikiano wa jamii. Tembelea Good Neighbors Network kutazama masaisho ya hivi karibuni, kuchunguza rasilimali zinazotegemewa na kupata habari kwa lugha mbalimbali. Jifunze zaidi kuhusu mradi wa neema ya dunia. Vyanzo na usomaji zaidi uhamiaji imetoka kwenye Associated Press. Upigaji risasi wa ICE, hiyo yote inatoka kwenye Associated Press. Kitaifa, Associated Press, idara ya haki inaendeleza viongozi kwa waandishi wa New York Times. Tukienda mambo ya dunia, inazungumzia kuhusu kichwa cha Hormuz na usafirishaji wa mafuta. Taarifa kuhusu vita ya Ukraine na Russia,
kuhusu vita inayoendelea Iran na Marekani na mambo mengine. Basi tutaonana jioni siku ingine tunapoendelea kuwaletea habari kemkem kutoka kwa World Grace Program.